Good morning. Tunaendelea tena na kusolve maswali ya quadratic equation. Na tumesha solve baadhi kwa kutumia njia mbalimbali, factorization, completing the square. Na tumesolve haya maswali mengi yao ni maswali ya nectar. Sasa leo kuna swali hapa la word problem, tutalisolve hili. Huu mtihani ni form 2 national assessment 2019. Swali letu ni hili hapa, hili namba 5A la word problem. Okay. Swali lenyewe anasema find two consecutive positive numbers such that the sum of their squares is equal to 145. Sasa anasema find two consecutive positive number. Kama namba moja, let namba moja tuite ni labda ni A. Kwa hiyo namba inayofuata ni A plus 1. Hii ndo two consecutive positive number. Sasa they are squares, they are anasema such that the sum of their squares is equal to 145. Kwa hiyo square ya hii namba ni nini? Ni A times A plus sum ya. Square ya hii namba ni nini? Ni A plus 1 square. Hii ndo sum is equal to 145. Kwa hapa ni sasa nasema A square plus. Hapa itakuwaje? Hii tunaifungua tu. A plus 1 bracket. A plus 1 bracket is equal to 145. Kwa sana A squared plus A times A square. A times 1 ni A. A E times E ni pia ni A. 1 times 1 ni 1 is equal to 145. Kwa hiyo A squared, na hapa ni A squared, kwa 2 itakuwa 2A squared plus hizi ni nini? Ni 2A. Sawa? Hii ni 1. Sawa? Tukileta huku itakuwa ni sawa sawa na nini? Na minus 145 plus 1. Hapa almost itakuwa ni 2a squared plus 2a minus 144. Hapa mimi ninavyoona tunaweza tukafanya kwa kufanya factorization. Tulisema factorization hapa tunachukua a times c, ambao sasa a ni 2, c ni 144, lakini negative eh? Alafu a eti no sorry, sio a, ni kwanza hapa a times c sasa na negative 288. Okay. Alafu hizo namba mbili ambao tukizidisha tutafute namba mbili, number 1 times number 2, to factorize hapa tunapata negative 288. Lakini n1 plus n2 tupate ngapi? Tupate b ambayo ni ngapi? Ni 2. Namba zenyewe ni zipi? Kwa hiyo hapa kwa ufupi tunaweza tukachukua hivi 144. Mimi natafuta factor zake kwa haraka. Hii ni 7 2 2 36 2 ngapi? 18. Sawa. Okay. 2 9 3 ngapi? 3. Kwa mfano
na hapa labda tuseme ilikuwa ngapi tena, hapa sasa ilikuwa 288 by 2 ninakuja hiyo. Hizi ni factor. Tuangalie mfano, naziandika hapa hizi namba kwa haraka haraka. Factor zote ni 2 times 2 times 2, 1 2 3 4 5 times 2 times 2 1 2 3 4 5 times 3 times 3. Okay. Hii 8 hii 8 hii 16. Sawa, hii 16 times hii 18. 2 × 3 = 9 = 18. Kwa hiyo hapa mimi naona kwa haraka haraka nivona ni 16 na 18. 16 na 18, ipi iwe negative na ipi positive? Hii iwe positive, iwe negative. Ona, kwa maana negative 16 times 18 unapata negative 2 88, negative 16 plus 8 unapata 2. Kwa hiyo hapa itakuwa hivi, na namalizia kwa juu kwamba itakuwa 2a squared, tuna split middle term, 2a itakuwa plus 18 a minus 16 a minus 144 sawa is equal to 0. Kwa hiyo hapa tuna hapa sasa nakutoa 2a ndani hapa tunaweka nini, a plus 9 sawa. Hapa tunatoa 16 yenyewe yote, 16 ndani inabaki a minus a plus 9 sawa eh? Kwa hiyo hapa tutaona kabisa kwamba is equal to 0, itakuwa hivi, naendelea huko huku 2a minus 16 bracket a plus 9 a plus 9 is equal to 0. Kwa hapa sasa 2a nikisolve hapa minus 16 is equal to 0, kwamba kwa haraka haraka tukisolve hapo kwamba a is equal to 16 divided by 2 ni 8, na huku ni kisovu a plus 9 is equal to 0, kwamba a is equal to 9. Haya, hii amesema ni positive number, positive number. Kwa hiyo tunachukua namba positive, kwa mfano a tukichukua 8, a namba a hii hapa ni 8, hapa ngo ni fute nafuta hapa kwamba a is equal to 8, namba nyingine a plus 1 ambayo itakuwa sawa na 9 sawa. Haya, tunaweza tuka prove, lakini ndio jibu lake, kwa sababu 8 ki square plus 9 ki square inabidi upate ngapi? 145. Kweli 64 plus 81 sasa na 145. Kweli kweli 4 ki plus 1 5 6 plus 8 14. Umeona jinsi naomba solve hili swali? Lakini ukiona kwenye factorize huko kuna kusumbua, unaweza ukatumia direct general formula ili usipoteze muda. Sawa? Unaweza kutumia tu general formula direct kwamba x is equal to negative b plus or minus b squared minus 4ac over 2a. Moja kwa moja unaweza ukasolve, naenda kwa majibu kwa haraka zaidi. Thank you for watching. Usisahau kushare na kusubscribe ili watu wengi wapate faida.